kilitaja Mungu kilitaja Haleluya tukilitaja jina la Yesu tukilitaja Mungu. Mtazamaji wa Living Water Television, lakini pia yule mpenzi wa kipindi cha Christian Art Talk, niko hapa studio ni mtangazaji wako kwa Mauma, nikiwa na mgeni mashuhuri katika studio siku ya leo. Ni mgeni ambaye mnamfahamu wa Tanzania. Basi tutakwenda break fupi, tutakaporudi basi utasikia yale ambayo mgeni wetu anayo kusema juu ya mambo kadhaa ambayo ni mazuri sana, pengine ungependa kuyasikia. Basi tutarejea, tunakwenda break fupi. Salamu ziwafikie wazazi wangu popote walipo, lakini kwa yoyote ambaye amekuwa na mchango mmoja ama mwingine katika kuhakikisha mwaka wa 2016 unakuwa wenye baraka na furaha sana kwangu. Na nakutia moyo tu, wakati tunaelekea mwaka 2017 najua umepitia changamoto mbalimbali na misukosuko, lakini usikate tamaa, tuendelee kujipambanua na kupambana. Mwaka 2017 utakuwa baraka sana. Naitwa Paul Mauma, ni station manager wa Living Water Television. Ndugu mtazamaji, ninakutakia heri ya mwaka mpya 2017, lakini pia Christmas njema 2016. Ninashukuru wafanyakazi wenzangu wa hapa Living Water Television, bila kumsahau mpiga picha wetu Ronald. Usema kwa wote 2017. Hello Tanzania, jina langu ni Daniel Eliuta Mwangili, Human Resource Manager wa Living Water Television. Mwana kondoo anazaliwa. Nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awe nawe mwaka 2017, uzima kwa wote. Mimi Kosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini. Napenda kukutakia mtazamaji Christmas njema na heri ya mwaka mpya mwema wa 2017 ili kwako wewe wenye mafanikio mema. Mtazamaji wa Living Water TV, uheli gani? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Pasco William, ni manager business development wa Living Water TV. Ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2017. Ninajua mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka mgumu sana, lakini mwaka unaokuja 2017 ni mwaka wa kutoka viwango kwenda viwango vingine. Yaani kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Ninakushukuru sana kwa kuiamini Living Water TV, kuitazama toka tumeanza mwaka 2016 mpaka hivi sasa tunapoelekea kufunga mwaka 2016. Ninapenda sana kutoa shukrani zangu za pekee kwa kwa mtazamaji wa Living Water TV kuiamini na kuitazama masaa 24. Lakini pia naomba nimshukuru sana mama yangu mzazi Paskazia Gelvas Liso akiwa pale mkoani Geita, pamoja na baba yangu mzazi mzee Pasco Magata Trifoni akiwa pale Kiabakari mkoani Mara, pamoja na mke wangu kipenzi Jacqueline Pasco akiwa hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kibamba. Lakini pia ninapenda kumshukuru mwanangu mpendwa ambaye amekuwa akiniombea muda mrefu sana, Ana Pasco, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini pia nitakuwa sio mwingi wa fadhila, sitata kuwashukuru uongozi mzima na wafanyakazi wote wa Living Water TV. Living Water TV 2017, uzima kwa wote. Sikio lake, sisi kusikia
sasa ni muda wa kubarikiwa wewe mtu wa Mungu kwa nyimbo nzuri za kusifu na kuabudu kutoka kwa mwimbaji wa injili Beatrice Swai inaokuja kwa jina la Unaona Nini. Unaona nini ndani ya moyo wako? Shirikisha moyo wako baba yangu. Ya mafanikio yako mama. Ndani ya Yesu mimi na inapita. Asante kwa simu yangu. Yafiyo. Asante na mehenu. Etapuwa sifae. Ana Mungu wa wako. Ambazo na mimi wewe mtu wa Mungu zitakuinua na zitakufunza kabisa. Pata nakala yako kwa bei nafuu kabisa. Unaweza wasiliana nasi kwa simu namba 0765260393. Nunua CD original uokoe wasanii haki zote zimehifadhiwa. Biashara yangu ndani ya bari. Kuna ujanja ujanja tena. Simu mpya ya kisasa ya mkononi, yule phone smartphone iliyo designiwa Uingereza, yenye ubora uimara maradufu. Kioo chake ni kikubwa kwa wanaopenda kupiga picha na kutazama video kupitia simu. Yule phone ndio nyumbani kwao. Muonekano wake sasa inaingiza chaji kwa haraka. Falsaldi ramu yake ni 4GB. Haitaji kuchagua rangi tena. Yule phone kamera yake sasa megapixel 16. Kwa wewe unahitaji kwa wakala ama muuza simu ama kununua simu, wasiliana nasi kupitia nambari 0658123597 au 0658904903. Tembelea Msimbazi Kariakoo, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo haraka. Unifon, ubora tu. Unaweza furahia pamoja na ndugu, jamaa na maelfu ya Tanzania kwa kutazama sherehe yako ya harusi, send off, kitchen party kupitia kipindi cha My Precious Wedding kitakachoanza kuruka hivi karibuni kupitia kituo chako pendwa cha Living Water Television. Kwa mawasiliano zaidi unaweza wasiliana nasi kupitia nambari 0658744655 au 0652711448 au fika katika ofisi zetu zilizopo jengo la Mickey Hotel ghorofa 7 mkabala na stendi ya mabasi yaendayo mikoani, stendi ya Ubungo. Wote mnakaribishwa. Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa kusifu kuna hapasa wanyofu wa moyo. Mwimbaji wa mziki wa nchini Tanzania Eva Mwinamila kutoka Morogoro anakutambulishia albamu yake itwayo Waleteni Wagonjwa. Waleteni Wagonjwa, walete wenye matatizo, walete ni wagonjwa, walete wenye matatizo, watafunguliwa hao, watafunywa, watafunguliwa hao, watafunywa. Walikuwepo wenye shida kama zako. Wewe unataka kuwa aje ama albamu hii iyo sheheni nyimbo mbali mbali, wasiliana nasi kwa simu nambari 0658123597 au 0658904903. Mungu akubariki. Mwenye uwezo tele, wewe ni Mungu.
mtazamaji wa Living Water Television. Ni kipindi cha Christian Ad Talk. Tukiwa na mgeni hapa studio, mtumishi wa Mungu Pascal Kasiani. Kuna mambo ambayo tunakwenda kuyazungumzia. Kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu atayasema kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya wa Tanzania kwa ujumla. Kuna jambo, yeye ni mwanamuziki wa nyimbo za injili sasa. Mtumishi wa Mungu Pascal Kasiani. Pengine labda watazamaji wangetaka kujua kwa ufupi tu kwamba Pascal Kasiani sasa ni nani. Bwana anakuja na ujira wake mkononi. Chukia nini ndugu yangu? Chukia nini ndugu yangu? Ni wa Mungu mmoja, tusipende chukie. Yeah, naitwa Pascal Kasiani, ni mshindi wa Bongo Sasa 2009. Mtazamaji, naweza ukawa unajiuliza maswali, lakini na imani nimefanya tu kidogo ya sauti zile ambazo kipindi unanipigia kula kipindi cha Bongo Sasa. Nakumbuka kwamba nadhani ilikuwa inakukela nikiwa ninaimba zile nyimbo, nilikuwa naambiwa nyimbo za marehemu, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu nadhani itakuwa nimekukumbusha kukurusha nyuma na kukumbuka kwamba huyu ndiye Pascal Kasiani. Mungu akubariki sana. Ah, mtazamaji, kwa kweli mimi tayari ashaanza kunichukua kwenye maeneo fulani, kwa sababu hiyo vocal ndio maana alikuwa anamuita mavoko Pascal Kasiani. Nimefurahi sana kwa kweli. Pascal, mtumishi wa Mungu, tumesikia kuna albamu hapa ndo nyingine iko jikoni inaenda kuisha. Yes. Ndio yake inaenda kuisha. Pengine watazamaji wa Tanzania, watu wa Afrika Mashariki wanaokufahamu, maana wewe ni unafahamika sana. Ndio. Na sasa ni mtumishi wa Mungu, ameokoka, anampenda Yesu, anahudumu mikutano mbalimbali. Lakini hapo katikati tumeambiwa na tumesikia kuna albamu. Ndio. Unasemaje kuhusu hili? Albamu kwa kweli ipo, na hii imechukua muda mrefu sana kuiandaa kutokana na usilias wa ile kazi, kwa sababu sidhani kama kwa Tanzania hii kuna mtu ambaye amesimama na kuamua kuzungumza siri zilizo serious. Najua zinaogopeka siri hizi, kwa sababu ni album ambayo itakuwa ni tofauti ya album ambazo waimbaji wa nyimbo za injili kwa Tanzania tangu kumeanza kuanzishwa uimbaji wa nyimbo za injili, itakuwa ni album ya tofauti sana. Nadhani hata kuanzia kwenye album hii iliyopita ilikuwa ni album ya tofauti sana, kwa sababu imekawia hii kutokana na ule serious. Ni kweli kwamba niko kwenye maandalizi ya kufanya album ambayo itakuwa ni ya tofauti sana kutokana na kazi jinsi ambavyo zilivyokuwa. Ndio. Pengine hii album labda kwa ufupi labda angalau basi hata nyimbo moja tu unaweza kuwatajia watazamaji, hata ukawaimbia kidogo tu wakapata kujua. Wajiandae, wajue kabisa kwamba pengine baada ya muda fulani watakuwa wana uwezo wa kupata hiyo album. Okay. Wana wanavyo msujudu, wana wanavyo mwabudu, wana wanavyo msujudu, mamia kwa mamilion, wana wanavyo mwibia, wana mwabudu, wana mwabudu, wana mwibia, wana mwabudu, ni nyakati za mwisho. Watu hawa mtaki Mungu, wanataka pesa. Watu hawa mtaki kweli. Ayo. Amen. Mtazamaji, nafikiri umeona mwenyewe. Pascal ni nyimbo kubwa sana. Yeah. Kubwa sana, imebeba maudhui makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio nyimbo itakayobeba albamu. Yeah, ni nyimbo ambayo kweli imekaa kwenye masikio ya watu, wanataka kuisubiria, kuitazama. Nadhani ni kama intro tu nimetoa. Itakuwa ni album ambayo inazungumzia sana habari ambazo zimeingia katika ulimwengu wa roho kutoka kule katika ulimwengu wa giza. Watu wanamwabudu ibilisi pasipo kutambua wanamwabudu ibilisi. Watu wanaenda kanisani, wanaenda kuabudu, wanatoa sadaka, wanafanya ibada, kumbe bila kujua mahali ambapo wanaabudu
ni mahala ambapo ibilisi ameweka kiti chake pamoja na wachungaji wake. Maana tumeanza kusikia leo hii kwenye vyombo vya redio, manabii kila kunapokucha, tumeanza kusikia mitume, tumeanza kusikia wanaibuka yale maneno ya Kristo ambayo aliyazungumza kile kipindi, sasa ndio tunazidi kuyaona kwenye masikio yetu. Albamu hii tuseme kwamba ni albamu ya tofauti sana. Itakuwa ni albamu ambayo inaenda kufunua ufalme wa ibilisi kutoka huko ambako Mungu alikonitoa huko Freemason. Namaanisha kwamba baada ya kutoka tu Bongo Star Search, ndipo ibilisi aliponivuta huko kuzimu kwa ajili ya kutaka kumtumikia. Kwa maana baada ya kuona nyota yangu ni kubwa, ilibidi anitake nende nikamtumikie. Okay, basi mtazamaji umesikia, tunakwenda break fupi, alafu baadaye tutarudi kuendelea. Salamu ziwafikie wazazi wangu popote walipo, lakini kwa yoyote ambaye amekuwa na mchango mmoja ama mwingine katika kuhakikisha mwaka wa 2016 unakuwa wenye baraka na furaha sana kwangu. Na nakutia moyo tu, wakati tunaelekea mwaka 2017 najua umepitia changamoto mbalimbali na misukosuko, lakini usikate tamaa, tuendelee kujipambanua na kupambana. Mwaka 2017 utakuwa baraka sana. Naitwa Paul Mauma, ni station manager wa Living Water Television. Ndugu mtazamaji, ninakutakia heri ya mwaka mpya 2017, lakini pia Christmas njema 2016. Ninawashukuru wafanyakazi wenzangu wa hapa Living Water Television, bila kumsahau mpiga picha wetu Ronald. Usema kwa wote 2017. Hello Tanzania, jina langu ni Daniel Eliuta Mwangiri, Human Resource Manager wa Living Water Television. Mwana kondoo anazaliwa. Nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awe nawe mwaka 2017 uzima kwa wote. Mimi Kosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini. Napenda kukutakia mtazamaji Christmas njema na heri ya mwaka mpya mwema wa 2017 ili kwako wewe wenye mafanikio mema. Mtazamaji wa Living Water TV, uheli gani? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Pasco William, ni manager business development wa Living Water TV. Ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2017. Ninajua mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka mgumu sana sana, lakini mwaka unaokuja 2017 ni mwaka wa kutoka viwango kwenda viwango vingine. Yaani kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Ninakushukuru sana kwa kuiamini Living Water TV, kuitazama toka tumeanza mwaka 2016 mpaka hivi sasa tunapoelekea kufunga mwaka 2016. Ninapenda sana kutoa shukrani zangu za pekee kwa mtazamaji wa Living Water TV kuiamini na kuitazama masaa 24. Lakini pia naomba nimshukuru sana mama yangu mzazi Paskazia Gelvas Liso akiwa pale mkoani Geita, pamoja na baba yangu mzazi mzee Pasco Magata Trifoni akiwa pale Kiabakari mkoani Mara, pamoja na mke wangu kipenzi Jacqueline Pasco akiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kibamba. Lakini pia ninapenda kumshukuru mwanangu mpendwa ambaye amekuwa akiniombea muda mrefu sana, Ana Pasco, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini pia nitakuwa sio mwingi wa fadhila, sitata kwa shukuru uongozi mzima na wafanyakazi wote wa Living Water TV. Living Water TV 2017 uzima kwa wote. Take it, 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 take it
sasa ni muda wa kubarikiwa wewe mtu wa Mungu kwa nyimbo nzuri za kusifu na kuabudu kutoka kwa mwimbaji wa injili Beatrice Swaya inaokuja kwa jina la Unaona Nini. Unaona nini ndani ya moyo wako? Shirikisho yako baba yangu, ya mafanikio yako mama. Ndani ya Yesu mimi na inapita. Asante kwa simu yangu ya mfiyo. Asante na mene naamini wewe mtu wa Mungu zitakuinua na zitakufunza kabisa. Pata nakala yako kwa bei nafuu kabisa. Unaweza wasiliana nasi kwa simu namba 0765260393. Nunua CD original uokoe wasanii haki zote zimehifadhiwa. Kuna ujanja ujanja tena, simu mpya ya kisasa ya mkononi, yule phone smartphone, iliyo designiwa Uingereza, yenye ubora uimara maradufu. Kioo chake ni kikubwa, kwa wanaopenda kupiga picha na kutazama video kupitia simu, yule phone ndo nyumbani kwao. Muonekano wake sasa, inaingiza chaji kwa haraka, falsaldi moramu yake ni 4GB, haitaji kuchagua rangi tena. Yule phone, kamera yake sasa, megapixels 16. Kwa wewe unahitaji kwa wakala ama muuza simu ama kununua simu, wasiliana nasi kupitia nambari 0658123597 au 0658904903. Tembelea Msimbazi Kariakoo, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo haraka. Unifon, ubora tu. Unaweza furahia pamoja na ndugu, jamaa na maelfu ya Tanzania kwa kutazama sherehe yako ya harusi, send off, kitchen party kupitia kipindi cha My Precious Wedding kitakachoanza kuruka hivi karibuni kupitia kituo chako pendwa cha Living Water Television. Kwa mawasiliano zaidi unaweza wasiliana nasi kupitia nambari 0658744655 au 0652711448 au fika katika ofisi zetu zilizopo jengo la Mickey Hotel ghorofa 7 mkabala na stendi ya mabasi yaendayo mikoani, stendi ya Ubungo. Wote mnakaribishwa. Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa kusifu kuna hapasa wanyofu wa moyo. Mwimbaji wa mziki wa nchini Tanzania, Eva Mwinamila kutoka Morogoro, anakutambulishia albamu yake itwayo Waleteni Wagonjwa. Waleteni wagonjwa, waletee wenye matatizo, waleteni wagonjwa, waletee wenye matatizo, watafunguliwa hao, watafunywa, watafunguliwa hao. Mbali mbali wasiliana nasi kwa simu nambari 0658 1 2 3 9 7 0658 1 0 4 9 0 3. Mungu akubariki. Mwenye uwezo tele, wewe ni Mungu.
tunaendelea na kipindi cha Christian and Talk tukiwa na mtumishi wa Mungu mwimbaji wa injili legendary. Mtumishi wa Mungu Pascal Kasiani. Mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za injili. Pengine mtazamaji angependa kujua wakati unatoka BCS huko na Yesu ni albamu ngapi zimepita mpaka hii ambayo inakwenda sasa inakaribia kutambulishwa sokoni. Kwa sasa hivi nadhani watu ambao wameendelea kunifuatilia, albamu ya kwanza kabisa wakati inatoka BCS ambapo unajua Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu li kama upango katao kuwima, inaweza likakaa ndani mwa moyo wa mtu akaasi. Pamoja na kuasi, kama neno la Mungu aliwahi kuliruhusu zamani likapenya ndani mwake, hata akitembea miaka na miaka litaendelea kufanya kazi ndani ya moyo wake, litaendelea kumkereketa. Kwa hiyo Bwana aliponitoa tu BCS pamoja na ibilisi kupambana na kuniita huko, bado kulikuwa na vuguvugu ya kutengeneza albamu. Ndio. Okay. Yeye kulikuwa na kitu ambacho Mungu ananiambia, wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu. Sasa ibilisi naye alikuwa anataka na wewe ni wa kwangu. Ndio, kulikuwa na mvutano. Lakini sasa tunaona nguvu ya Mungu inaelekea kwenda wivu wa Mungu kubwa sana, kubwa zaidi. Kwa hiyo nilitengeneza albamu ya kwanza, lakini bado nilikuwa kwenye mkono wa ibilisi ambapo ilikuwa inaitwa Jerusalem. Ukisikiliza ile albamu inaitwa Jerusalem, nadhani kwa wale ambao wamefuatilia, ilikuwa ni albamu ambayo ina machozi na kuzungumza kwamba matendo yao. Nilikuwa nazungumzia jinsi ya matendo. Maana yake nilikuwa najua niko watu wakiniona mtumishi yule ameokoka, lakini bado nilikuwa katika vuguvugu la mambo ya giza kule. Kwa bado niko kwenye kujichanganya kule. Lakini albamu ya pili inaitwa dunia chuki ya nini? Chuki ya nini? Nilipokuwa nimeingia sasa katika pita zangu hizi za makanisani hapa na pale, nikaanza kugundua na kuona kwamba jinsi gani ibilisi anavyowafanya watu wanaanza kugombana katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikaona jinsi waimbaji wa nyimbo za injili wanavyopandikiziwa waimbaji wengine, wanajikuta wanagombana katika makanisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikaamua, Mungu akanipatia ujumbe wa kuambia tusichukiane. Ile albamu nadhani ndio imefanya sehemu kubwa sana, imenipeleka katika viwango vya tofauti huko nchi za nje na yaani nchi za nje. Kwa hiyo tuseme kwamba imevuka mipaka ya nchi ya Tanzania. Na albamu ya tatu ambayo sasa ndo inaanza sasa Mungu kuniita kwangu na kuanza kuniambia sasa kuzungumza habari ambazo ameniita kwa kusudi gani katika kuja kumtumikia. Maanake Mungu anapokuita katika shamba lake, lazima anakupa na nafasi kwamba unaenda kufanya nini katika shamba. Unaenda kuchukua kiproti gani? Wewe utalima, maana kuna mwingine analima pale amekutangulia. Je, wewe unakuja kwenye shamba hilo unalima wapi? Utasimamia wapi? Utasimama sehemu gani? Maana akanipa kibarua cha kusema yale ambayo nimekutoa huko na nimekufanya wewe usife. Maanake tulikuwa katikati ya watu 10 katika grupu ambalo nilikuwa nao pia katika kipengele cha tatu cha huko cha Freemason kule, nilikuwa mimi katika kundi la tatu. Ambapo mimi nilikuwa kama kiongozi katika lile grupu la tatu lile. Kwa hiyo ina maana Mungu kaniokoa, lakini katikati ya lile grupu nadhani mpaka sasa tumebakia watu wawili ambao wapo hai. Japokuwa mmoja bado yuko huko naye anajitahidi kutoka. Ila kwa sababu sasa unajua kuna mambo mawili. Unajua usitoke Freemason huku bado mguu wako uko ndani, mwingine nje. Ndio maana unaona watu wengi ambao tumezidi kuwasikia katika masikio yetu wanajaribu kujinua Freemason. Wanashindwa, wanakufa, wanajinua Freemason, wanashindwa, wanakufa kutokana na ile kujaribu. Maanake kwa ibilisi huwezi ukajaribu kutoka, inabidi utoke kweli kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikawa sasa Mungu akaniambia, naomba sasa nikuweke, nenda kaseme habari hizi. Ndipo nilipotoa sasa ile album inaitwa Dunia. Kwa hiyo maana yake kwamba nimeamua sasa kudhibitisha kwamba mimi ni mtu ambaye ninamtafuta Kristo. Nimeamua kumfuata nani? Kristo, na kujitwika msalaba wa Kristo na kuyakana mambo yote ya dunia. Maana yake ninazungumza dunia kwa heri, maana yake ninaachana na mambo yale ya kuzimu, ya kujichanganya, mara niko huku mara niko huku. Kwa hiyo nikasimamia, hiyo ndio albamu ya tatu. Maana yake hii tunayoiendea sasa ni album ni namba 4. Yes. Ambayo inajulikana kwa jina itakayoitwa Ona Wanavyomwabudu. Maana yake sasa nazidi kuzilisha ni kwamba jinsi ambavyo sasa tuna makanisa mengi makubwa Dar es Salaam, kuna watumishi viongozi mbalimbali wa nchi na watumishi wengi mbalimbali wanajiita wengine wana upako, wengine wana mafuta, wengine ni watu fulani, watu wakubwa kubwa wanatumia vyombo vya habari kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kusogea. Wanatumia matangazo mengi, wanatumia vitu mbalimbali na ishara nyingi. Tunawakimbia manabii na mitume. Kwa hiyo nimeamua sasa kuzihirisha, maana hao mitume waliopo hapa kwenye nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania ndio niliokuwa nao huko. Kwa hiyo ile dunia kwa hili
wakati nimeitoa walizidi kusema kwamba tutakutwanga risasi. Okay, basi labda kwa faida ya mtazamaji. Mtumishi wa Mungu anapozungumzia habari ya manabii, mitume, yani anamaanisha kwamba Biblia pia iliwahi kusema kwamba utakuwa kuna manabii wa uongo, lakini hamaanishi kwamba basi manabii waliopo wanaomtumikia Mungu katika nchi yetu waliopo basi ni wale manabii ambao ni wa uongo. Katika hilo kundi maana yake wapo pengine si ndio, labda Mungu akufunulia Mungu asije wakasema kwamba mtumishi wa Mungu anasema manabii wote waliopo chini ni wa uongo. No, namaanisha kwamba yani ibilisi amechukua vitu viwili huko kuzini. Yani maana yake kwamba ibilisi amecopy. Maana yake kwamba unapoona kuna kitu original, maana yake kuna kitu kingine kinaitwa fake katika ulimwengu. Yaani unapoona kuna kama wewe mtangazaji hapa mtumishi wa Mungu, wewe ni na imani, wewe ni mtangazaji original yani. Ndio. Maana muonekano na nini vitu vizuri, wewe ni original. Lakini kuna watangazaji wale wa mtaani yani, okay. Wanababaisha. Yeah. Lakini sasa hapo hata ibilisi kule alichokifanya kule amefanya ili kupotosha. Kwa mfano katika masuala ya muujiza, muujiza ni wa Mungu. Ndio. Lakini na yeye sasa ameona ile, maana yake Biblia inasema katika kipindi cha nyuma atamwaga roho, watu watafanya miujiza. Wataona maono. Kwa hiyo kupitia lile andiko katika zama hizi nyakati za mwisho ametumia ile fursa kutengeneza kitu fake kwamba atamwaga roho. Kwa hiyo sasa na mimi niingilie kwenye upande wa kumwaga roho, maana yake sasa watu wanasema tumejazwa na roho, kumbe ina maana. Kwa hiyo kuna watu ambao wako original na kuna watu ambao si fake original katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa ujio wa hii album maana yake ni kwamba kuna somo kubwa watu wanakwenda kufundishwa. Kuna kitu kikubwa ambacho watu wanakwenda kufundishwa juu ya ile eneo. Labda tuende break fupi, alafu mtazamaji tuende break fupi, alafu baadaye tutaendelea. Salamu ziwafikie wazazi wangu popote walipo, lakini kwa yoyote ambaye amekuwa na mchango mmoja ama mwingine katika kuhakikisha mwaka wa 2016 unakuwa wenye baraka na furaha sana kwangu. Na nakutia moyo tu, wakati tunaelekea mwaka 2017 najua umepitia changamoto mbalimbali na misukosuko, lakini usikate tamaa, tuendelee kujipambanua na kupambana. Mwaka 2017 utakuwa baraka sana. Naitwa Paul Mauma, ni station manager wa Living Water Television. Ndugu mtazamaji, ninakutakia heri ya mwaka mpya 2017, lakini pia Christmas njema 2016. Ninawashukuru wafanyakazi wenzangu wa hapa Living Water Television, bila kumsahau mpiga picha wetu Ronald. Usema kwa wote 2017. Hello Tanzania, jina langu ni Daniel Eliuta Mwangiri, Human Resource Manager wa Living Water Television. Mwana kondoo anazaliwa. Nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awe nawe mwaka 2017 uzima kwa wote. Mimi Kosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini. Napenda kukutakia mtazamaji Christmas njema na heri ya mwaka mpya mwema wa 2017 ili kwako wewe wenye mafanikio mema. Mtazamaji wa Living Water TV, uheli gani? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Pasco William, ni manager business development wa Living Water TV. Ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2017. Ninajua mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka mgumu sana, lakini mwaka unaokuja 2017 ni mwaka wa kutoka viwango kwenda viwango vingine. Yaani kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Ninakushukuru sana kwa kuiamini Living Water TV, kuitazama toka tumeanza mwaka 2016 mpaka hivi sasa tunapoelekea kufunga mwaka 2016. Ninapenda sana kutoa shukrani zangu za pekee kwa kwa mtazamaji wa Living Water TV kuiamini na kuitazama masaa 24. Lakini pia naomba nimshukuru sana mama yangu mzazi Paskazia Gelvas Liso akiwa pale mkoani Geita, pamoja na baba yangu mzazi mzee Pasco Magata Trifoni akiwa pale Kiabakari mkoani Mara, pamoja na mke wangu kipenzi Jacqueline Pasco akiwa hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kibamba. Lakini pia ninapenda kumshukuru mwanangu mpendwa ambaye amekuwa akiniombea muda mrefu sana,
Ana Pasco kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini pia nitakuwa sio mwingi wa fadhila, sitata kuwashukuru uongozi mzima na wafanyakazi wote wa Living Water TV. Living Water TV 2017 uzima kwa wote. Kubarikiwa wewe mtu wa Mungu kwa nyimbo nzuri za kusifu na kuabudu kutoka kwa mwimbaji wa injili Beatrice Siswai inaokuja kwa jina la Unaona Nini. Unaona nini ndani ya moyo wako? Shirikisho yako baba yangu, ya mafanikio yako mama, ndani ya Yesu mimi na inapita. Naamini wewe mtu wa Mungu zitakuinua na zitakufunza kabisa. Pata nakala yako kwa bei nafuu kabisa. Unaweza wasiliana nasi kwa simu namba 0765260393. Nunua CD original uokoe wasanii haki zote zimehifadhiwa. Janja tena, simu mpya ya kisasa ya mkononi, yule phone smartphone iliyo designiwa Uingereza, yenye ubora uimara maradufu. Kio chake ni kikubwa kwa wanaopenda kupiga picha na kutazama video kupitia simu. Yule phone ndio nyumbani kwao. Muonekano wake sasa inaingiza chaji kwa haraka, bali saldo ya RAM yake ni 4GB. Haitaji kuchagua rangi tena. Yule phone kamera yake sasa megapixels 16. Kwa wewe unahitaji kwa wakala ama muuza simu ama kununua simu, wasiliana nasi kupitia nambari 0658123597 au 0658904903. Tembelea Msimbazi Kariakoo, mkabala ni kituo cha mabasi yaendayo haraka. Unifon, ubora. Unaweza furahia pamoja na ndugu, jamaa na maelfu ya Tanzania kwa kutazama sherehe yako ya harusi, send off, kitchen party kupitia kipindi cha My Precious Wedding kitakachoanza kuruka hivi karibuni kupitia kituo chako pendwa cha Living Water Television. Kwa mawasiliano zaidi unaweza wasiliana nasi kupitia nambari 0658744655 au 0652711448 au fika katika ofisi zetu zilizopo jengo la Miki Hotel ghorofa 7 mkabala na stendi ya mabasi yaendayo mikoani, stendi ya Ubungo. Wote mnakaribishwa. Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa kusifu kunapasa wanyofu wa moyo.
mwimbaji wa mziki wa nchini Tanzania, Eva Winamila kutoka Morogoro, anakutambulishia albamu yake itwayo Waleteni Wagonjwa. Waleteni wagonjwa, walete wenye matatizo. Waleteni wagonjwa, walete wenye matatizo. Watamuniwa hao, watamuniwa, watamuniwa hao. Mbali mbali, wasiliana nasi kwa simu nambari 0658 12 3 9 7 0658 90 4 3. Mungu akubariki. Wa Christian Ad Talk tunaendelea. Mtumishi wa Mungu Pasco Kasiani mwimbaji pia. Yeah. Kwa hiyo kuna wanamuziki wengi sana wanatoka kwenye uimbaji wa kidunia na wanakuja sasa kwenye tasnia ya uimbaji wa nyimbo za gospel. Kuna changamoto hapa sasa kwamba wengine inawezekana wakaja lakini bado hawajaiva vizuri. Unazungumziaje? Kiukweli hapa kuna changamoto kubwa sana ya nyakati hizi za mwisho ambazo ibilisi amezidi kuwa na mbinu mpya. Unajua ibilisi ana uzoefu mkubwa wa kupambana na saikolojia za wanadamu. Ndio maana tunazungumza pasipokuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo ya moyo wako huwezi kupambanua roho wa kweli na roho wa ibilisi. Yani hapa tujaribu kila roho kama zinatoka kwa Bwana. Tukizungumzia katika upande wa tasnia ya uimbaji wa nyimbo za injili, kwa kweli kuna changamoto kubwa sana ambazo zimejitokeza hasa katika upande wa wale watu ambao wanajikuta wameanza kuona kwamba sasa hivi imekuwa ni dili. Yaani wamegeuza uimbaji wa nyimbo za injili kama sehemu tu ya kupata kipato. Lakini yale malezi ya kiroho sisi kukaa na Yesu, kuokoka kweli kweli, kukana dunia inakuwa kidogo ni shida. Kwanza kabisa kuna jambo moja ambalo ibilisi amelifanya. Kuna pandikizi. Manake ibilisi kule anatafuta vijana wenye vipaji. Umeelewa? Kumbuka ibilisi alikuwa ni kiongozi kule mbinguni, hata huko kuzimu wanaimba sana, wanasifu kama unavyoona tunavyosifu makanisani kule, wanasifu na wanasifu sana kwa viwango, na ukiimba tofauti vibaya unapigwa kule, unapigwa faini, yani unapigwa faini ya kufanya adhabu. Kwa hiyo kule wanajali sana uimbe katika viwango. Kwa hiyo ina maana kuna vijana wengi wameitwa kule ili kusudi waje huku wakiwa wamepewa interview ya kuingia kwa katika uimbaji wa nyimbo za injili. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unamaanisha kwamba kwa hiyo wanatolewa huko watu. Alafu wanaingizwa kwenye gospel. Yeah. Lakini wakiwa upande wa pili. Kwa hiyo ni lazima kanisa sasa liwe makini, wachungaji wa watu hao wafuatilie kwa umakini kabisa. Waangalie namna ya kuwasimamisha kiroho. Yeah. Tusije tukawa tunacheza mchezo ambao ni mbaya zaidi kwenye kanisa kwa sasa. Yeah, ni kweli kabisa kwamba wamepandikizwa kutoka kuzimu huko kwa mfano. Leo hii kuna nyimbo nyingi ambazo tunazoziona. Tunakumbuka zamani tulikuwa tunaimba nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, yaani tunamaanisha kwamba tunamhitaji Yesu arudi mara ya pili. Namaanisha kwamba kuna mahubiri mengi ya kupitia nyimbo. Unajua uimbaji ni mahubiri, ni kama mtu anahubiri. Kwa hiyo sasa kwa sababu ibilisi ametumia ile mbinu ya uimbaji, kwa sababu watu wengi wanahitaji zaidi wamependa uimbaji. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Christian Ad Talk tukiwa na mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za injili Pasco Kasiani. Mtumishi, umeeleza kwamba kuna namna fulani kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa giza. Upande wa Freemason huko kuna namna wanajipenyeza sana kwa waimbaji wa nyimbo za injili, na tumeona waimbaji wengi wakitoka duniani wanaingia kuimba katika kanisa. Pengine kuna ushauri gani kwa watumishi wa Mungu ili waweze kuwalinda hawa vijana sasa? Kiukweli mpaka sasa hivi mimi nazidi kusisitiza wachungaji, manabii, mitume ambao wameitwa na Mungu
Tusipende tu kuchukua waimbaji kwa sababu tu umemsikia amepick ama amehit kwenye redio ama chombo chochote cha habari, au watu wengi wanamshabikia kwa sababu tu ya nyimbo zake ama kwa sababu ya title yake aliyonayo, na wewe ukachukua mkumbo moja kwa moja kutokana na watu wengi wanavyompenda na wanavyomshabikia, ukaona kwamba mwalike kwenye kanisa lako pasipo kujali ni nini ambacho unachokifanya. Cha kwanza mimi ninachotaka kushauri kwamba kuwa makini wewe ambaye umeanzisha huduma ukiwa kama mchungaji, jinsi ya kualika watu kwenye madhabahu yako, kwa sababu madhabahu uliyopewa na Mungu, Mungu anahitaji uitumie jinsi ambavyo alivyokupatia, iwe safi, kwa sababu madhabahu aliyokupa Mungu inaweza ikachafuliwa na wewe Mungu akakuacha hewani, ukadhani kwamba uko pamoja na Mungu kwa sababu madhabahu umeingiza mtu ambaye ni mdudu amechafua madhabahu yako. Kwa hiyo unapoarika mwimbaji, hakikisha kwamba yule mwimbaji umemtafiti na kumjua chimbuko lake. Kwanza lazima muulize mchungaji wake ni nani, ameokoka lini, sala ya toba lini, amesoma Biblia anaijua. Mwingine hajui hata Biblia, ila kwa sababu ameungaunga maneno studio, na sasa hivi urekodiaji wa kisasa, mtu ameingia studio ameunga neno hili na hili na hili na hili, kagonga biti, peleka redio na ametumia hela zake kutoka kuzimu huko, anakuingizia na unampachiko. Unapomfika pale unashangaa na mina roho za ajabu katika madhabahu, unashangaa watu wanakuwa uzinzi ndani, unashangaa wachungaji wanakuwa na mapepo, unashangaa waimbaji wanachanganyikiwa mbele ndani. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye unanisikia, angalia sana katika nyakati hizi kwenye upande wa imani. Mtazamaji, umepata ushauri, mchungaji, mtu wa Mungu, umepata ushauri huo kwa mtumishi wa Mungu mbali Pasco Kasiani. Pengine watazamaji wangependa kujua katika wakati huu wote kuna changamoto gani pengine ambazo umepitia katika kuandaa mpaka sasa hii albamu ambayo inajulikana kwa jina la Ona Wanavyo Mwabudu. Pengine kuna changamoto gani ambazo umepitia? Kweli changamoto ni kubwa sana ambayo inajitokeza, kwa sababu kwanza hii si kawaida kwa mwanadamu tu. Kwa uwezo wangu mimi mwenyewe hata nisingekuwa hapa tunafanya interview, lakini kwa sababu yupo Mungu ambaye analo kusudi ndani ya maisha yangu, naamini kabisa kwamba hivi niko hapa bado anahitaji niweze kutimiliza lile kusudi ambalo ameniitia katika shamba lake, na ninaamini ya kwamba baada ya kulitimiliza hilo kusudi ataruhusu sasa, kama ninaweza nikalala mauti naweza nikalala, lakini naamini kwamba ibilisi tu, kwa maana mpaka dakika hii bado ameshindwa kunifanya nilale mauti. Yupo Mungu pekee aliyeniita, na ndio maana naweza nikasema kwamba kae sema sasa kasi yanipumzika, nimaliza kazi yako. Changamoto tunazozipitia ni kubwa sana bwana mtangazaji. Kwanza kabisa unajua hii kazi inatoka ina maji tu ulimwengu mzima. Unajua kuzungumzia habari za kuzimu, kuzungumzia habari za giza, na uzungumzia habari za zina mapana sana. Zina mapana yapi? Maana yake ibilisi anafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho na kimwili pia. Umeelewa vizuri? Tukiangalia hapa duniani, Dar es Salaam tu kwanza, tunao manabii mitume na maskofu ambao wanatoka kabisa asili kutoka kuzimu. Na tunao wanasikika kwenye vyombo vya habari. Na ni wakubwa wakizungumza sauti. Kwa waumini. Kwamba wa dini na wale kwamba tunamtaka yule mtu lazima wao. Kwa hiyo wanadini na wewe. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo vikao vingi ambavyo vimefanyika kwa ajili ya kusema tunahakikisha kasi ya lazima analala mauti, kwa sababu anachokifanya ni kitu ambacho cha tofauti. Kingine ni ajali nyingi ambazo nimezipata ambazo si za kawaida. Changamoto kwa kweli nitaanza kuzichambua rafiki yangu ni nyingi zenye kusononesha na kuliza, hasa swala la kifamilia. Nakumbuka hapa ndio maana nimekuwa watu wengi wameelewa kasi ya nimbona amekuwa hivi. Sasa hivi akikutana na mtu, kwa sababu kile kipindi natoka niko Freemason kule. Maana ile nyota ambayo ibilisi aliweza kuniwekea akaiongezea nguvu zaidi. Umeelewa vizuri? Ina acts. Maana kilikuwa mtu nikishuka labda nitembee barabarani, mtu unajikuta na hamaki, mwingine anataka kupata ajali kwa sababu ya kuniona mimi. Ile nguvu nilionayo. Tumeona wasanii wa duniani wengi wakisimama kwenye majukwaa, kusimama tu hivi watu wanachanganyikiwa, kwa hiyo ni kwamba kuna kitu cha ziada ibilisi huwa anawaongezea wale watu. Wanapokuwa kwenye muziki, anapokuwa kwenye kitu fulani anafanya, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanasisimka sana, wanaona kama ni
kitu kikubwa mno. Yeah, na nashukuru sana mtazamaji kwa sababu inaona unaongozwa na roho sana kuuliza maswali kwa ajili ya mtazamaji hapa apate kupata ufahamu mzuri zaidi. Yeah, ni kweli kabisa kwamba sisi tumepewa Mungu kwa mwanadamu yeyote ameumba duniani akiwa na kibali, kuna kibali cha kibali. Mimi naelewa vizuri. Sasa ibilisi kuna vitengo kule kuzimu ambacho kimewekwa kwa tu maximum kwa ajili ya kutazama watu gani ambao wanaongezeka duniani. Ndio. Umeelewa vizuri. Yaani kipo kitengo cha kutazama. Unapozaa mtoto anapotokea duniani, ibilisi kule darubini yake kuna kitengo chake anatazama na kuona. Kwa hiyo kile kitengo kinaleta taarifa kwamba kuna mtoto amezaliwa. Lakini mtoto anapozaliwa lazima anakuwa na kibali. Kwa sababu kusudi la Mungu mwanadamu aishi maisha mazuri, sio maisha kuteseka. Kwa hiyo ibilisi anaweza. Sasa ibilisi huwa anaangalia ile nyota. Umeelewa? Kwa hiyo anapoona nyota yako itakuja kusumbua baadaye, cha msingi anachokifanya anatumia vishawishi na kukuvuta kupeleka. Kwa hiyo anatumia ile nyota akizania utajihisi kwamba nimeongezewa ibilisi, ni nyota ibilisi, lakini pale tu ameipa uwezo. Lakini nyota ni ile ile. Umeelewa vizuri? Hana uwezo wa kuiondoa kwako. Isipokuwa na uwezo wa kuyafifisha. Okay. Na kuiongezea kung'aa zaidi. Umeelewa vizuri? Ila hana uwezo wa kuinua. Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nilipokuwa kule basi mtazamaji tunakwenda break fupi alafu tutarudi kuendelea kumalizia hichi kipengele ambacho tumesha Mungu Pasco Kasiani alikuwa akikielezea kinachohusiana na kufuku. Mtu mwenye kipaji namna ambavyo ibilisi anaweza kacheza naye. Leo na kipindi cha Christian Hard Talk. Tumisho Mungu Pasco Kasiani. Management pengine kwa ujumla ambayo inabeba hili jambo, inabeba mambo yote yanayohusiana na muziki ambao unaofanya wa injili, lakini pia pengine watazamaji wangeweza wakitaka kujua kwamba kuna watu watumishi wa Mungu waimbaji ambao pengine umefanya nao kazi, umewainua, umewasaidia. Tumesikia kwamba wewe ni mtunzi pia. Pengine kuna kitu cha kusema. Ya ni kweli kabisa kwamba ninalo na watu ambao nawalea. Kwanza mimi ni mwanamuziki ambaye nimesoma, yaani kabla ya kuingia BSS mimi nimesoma muziki Uganda. Kwa hiyo nina elimu ya muziki. Sifanye muziki kwa sababu tu ni kitu tu fulani ambacho ni kama kipaji, lakini pia nimeweza kukifanya kiwe kama kukiboresha. Maanake mimi nasema usimwache elimu aende zake. Kwa hiyo hapa niko na watu ambao ninawasimamia. Kwa mfano tunaweza tukazungumzia waimbaji wako wengi ambao nimeweza kuwafanya. Tunaweza tukasema, naweza nikazungumzia waimbaji ni wengi ambao unasikia, sihitaji kuwataja. Yeah, lakini waimbaji wakubwa sana ambao mimi nimewasimamia katika nyimbo za injili. Lakini pia ninalo group kubwa ambao nilionalo sasa hivi, naweza nikamtaja Eva Mwinamira ambaye nadhani kwamba ndio tuko naye sasa hivi, tunahitaji kuanza kumpeleka katika viwango kwa sababu tumeanza kumtengeneza katika mazingira ambayo tumeanza leo chini sana kuweza kumtengeneza aweze kuwa mwimbaji mzuri katika kumtumikia Mungu. Okay, management labda kwa ujumla unaweza kusemea, ukasema jambo kuhusiana na management, watu wajue kwamba kuna management na inahusika na swala zima la muziki na uinjili unaofanya. Kwanza nashukuru sana kwa swali hilo. Kwa sasa hivi naweza nikazungumza kwamba ndugu mtazamaji ambayo naye nitazama hapo, sasa hivi ninafanya hii kazi. Ndio. Lakini nina watu nyuma yangu. Maana kwanza wameni kama Mungu ameweza kuwaleta kwangu. Kwa sababu haikuwa rahisi kuifanya kazi hii iende kwenye jamii, kwa sababu kazi ina vita kubwa. Ndio. Sehemu kubwa. Lakini kwa sababu nina watu, ni kampuni kubwa sana kwa hapa Tanzania. Ndio. Ambayo inaitwa Christian Online Service. Yeah. Yeah, ni kampuni ambayo imeamua sasa kushirikiana na mimi kwa ajili ya kuifanya kazi. Lakini kampuni inalea waimbaji wa nyimbo za injili. Nadhani kazungumza hivi, inalea waimbaji wa nyimbo za injili na inahakikisha kumtengeneza muimbaji au akae katika misingi ya uimbaji. Mimi vizuri. Yaani ni kumweka katika viwango vya uimbaji mataifa. Yeah, yani kwenda sio hapa tu, ni kuifanya tasnia yake na kipaji chake kimlipe kimwili pamoja na kiroho. Hii kampuni sasa ndio nimekutana nayo sasa hivi, ndio iko kama
management yangu ambayo iliyopo ina manage mimi. Kwa hiyo sifanyi kazi nje na hapo, na hata sasa hivi kazi inayotoka hiyo nadhani ndio imeshughulikia sana, kwa sababu kazi hii imetengenezwa kwa mamilioni ya fedha. Na milioni ambayo mimi nisingeweza kugharimika kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kuelewa ninachokizungumza. Lakini Christian Online katika umoja ule na ile nguvu jasiri wameweza kutoa mamilioni yote yale kwa kujitoa kwa ajili ya kuifanya watu wa Tanzania. Wewe ambaye umepata kusikia maneno ya mtumishi wa Mungu Pasco Kasiani Mbali, umesikia management inayohusika ni Christian Online Service. Mtumishi wa Mungu, watu sasa wanajiandaa kuipokea albamu. Kuna wasambazaji, kuna kitu pengine unaweza ukasema, kuna namna pengine ungeweza kusema ili wajiandae? Mimi nataka tunitoe kauli mbiu kwanza kabisa kwamba tunakuja na albamu ambayo kila ambaye anahitaji kumpokea Yesu Kristo mara ya pili ndio anapaswa kuipata albamu hiyo. Lakini tunatoa sasa order, nafasi kwa watu, kwa wasambazaji wa nchi yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, wale ambao watatutazama. Kwa hiyo wapatikane kuanza kutoa order mapema. Ndiyo. Kwa sababu kabla kazi haijatoka, nakumbuka ile albamu niliyokuwa nimeitoa hiyo kwa hiyo nadhani kwamba ilisumbua mwanzo pale, kwa sababu order zilikuwa ni nyingi, ziliingia kwa pamoja kwa sababu nilizitoa. Kwa hiyo hii, kwa sababu tunaiandaa mapema, sasa tunaanza kukuambia wewe msambazaji pale ulipo, na yeye mnunuzi, msambazaji mdogo mdogo na msambazaji wa jumla, kwa hiyo tunakupa nafasi sasa hivi kupitia channel hii. Utapiga tu simu kupitia namba atakayoitoa hapa ndugu mtangazaji. Utaitoa namba hiyo, watu wataanza kutoa order ambao wanahitaji kusambaza. Lakini pia tunahitaji wale watu wadogo wadogo ambao wanahitaji kusambaza nao, wale kwenye wanahitaji kufanya ikada kusambaza. Tunawapa na chance, naweza nikatoa kusema kwamba Christian Online inatoa chance ya wafanyakazi ambao watakao wako tayari kwa ajili ya kusambaza. Unaweza kupata ajira pia kuisambaza kazi, tunahitaji upate nafasi ya kusambaza. Kwa hiyo nitoe tu nafasi kwamba uweze kuwa kuchukua namba hii ambayo itakayopita hapa, piga simu, toa oda yako mapema kwamba utahitaji zitoka hizo kazi, unahitaji pisi ngapi, unahitaji pisi ngapi, ili kusudi mzigo ule ambao tutakaoanza pisi za kwanza zikufikie wewe pale popote pale ulipo. Kweli mtazamaji wa Living Water Television, katika kipindi cha Christian na Talk umemsikia mtumishi wa Mungu Pasco Kasiani, amekualika wewe kijana, wewe msambazaji wa jumla reja, unahitaji kuipata hii kazi, pengine labda ni kwa muda gani, wiki mbili au mwezi? Kwa sasa hivi hapa tuko kwenye hitimisho kabisa la hii kazi. Na kwa kweli imepamba moto kabisa, iko vizuri, tumekamilisha. Nadhani ndani ya wiki tatu hivi nadhani itakuwa iko tayari. Kwa hiyo wiki tatu kazi itakuwa iko tayari. Wewe ambaye uko mikoani Dar es Salaam unaweza ukatumia namba hii 0658904903. Ukipiga kwa namba hiyo, basi utapata maelekezo na utakuwa umetoa oda yako kwa ajili ya hiyo kazi ya Pasco Kasiani, ambapo albamu hii inaitwa ni Ona Wanavyo Mwabudu. Lakini pia labda ungeweka kionjo cha nyimbo nyingine ambao unafikiri pia wangependa kusikia wakati tunamalizia katika kipindi hiki. Maombi yangu yakumbuke, naomba uyakumbuke. Maombi yangu yakumbuke, naomba uyakumbuke. Umasikini umenichosha, umasikini umenichosha. Ninatua watambua baba, naamini walijua hili. Ninatua watambua baba, naamini walijua hili. Masikini hathaminiki, masikini hasikilizwi. Hata kama akitoa hoja zenye uzito mkubwa, masikini hasikilizwi. Hayo maombi yangu yakumbuke. Ni wimbo mzuri sana. Ni wimbo mzuri sana. Basi mtumishi wa Mungu, unaweza ukawaaga watazamaji wa Tanzania ili naona muda wetu umetutupa mkono sasa.
Mungu akubariki sana. Tunaweza tukawasiliana tu kwa namba 0653 10 45 47, ni 0653 10 45 47. Ukanipata Pasco Kasiani popote pale wewe unanisikiliza. Mtazamaji wa Living Water Television, tulikuwa katika kipindi cha Christian Art Talk na mimi mtangazaji wako Paul Mauma, nilikuwa na Pasco Kasiani. Umesikia mengi. Kwa wewe ambaye ni msambazaji, jipange. Namba umezisikia, zimetajwa za Pasco Kasiani, lakini pia namba zingine pia zimetajwa. Basi tuonane wakati mwingine na Mungu akubariki sana. Action. Mtazamaji wa Living Water Television, ni kipindi cha Christian Art Talk ndio tumefikia tamati, tukiwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mshindi wa PSS pia, Pasco Kasiani. Lakini pia mimi ni mtangazaji wako Paul Mauma. Tumefikia tamati ya kipindi hiki, lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wa Facebook na page yake Pasco Kasiani, lakini pia Christian Online Service page, utakuta habari zake nyingi. Unaweza ukafika pia katika YouTube ya Pasco Kasiani na Christian Online Service, utakuta vitu vingi. Lakini pia endelea kufuatilia, endelea kutumia namba ambazo zimetajwa hapo na zinapita kwenye screen yako chini, kwa ajili ya kuwasiliana, kwa ajili ya kupata hizi albamu ya mtumishi wa Mungu, ona wanavyomwabudu. Basi tumefikia tamati, tuonane wakati mwingine na Mungu akubariki sana.